Hello, habari zenu, karibuni tena roxyrecipes. Leo nawaletea video ya jinsi ya kutengeneza tambi za unga wa dengu. Kama ni mgeni katika channel yangu, please subscribe na turn on notifications uwe wa kwanza kupata habari nitakapokuwa na posti video mpya. Mahitaji yetu itakuwa na unga wa dengu, majani ya kari makavu au kwa jina lingine majani ya mvuje, pilipili ya unga, chumvi, maziwa. Pia tutahitaji maji baadaye. Hatua ya kwanza, kwenye unga wako wa dengu, weka majani ya kari. Haya majani sio lazima ila yanapendeza kwa sababu yanafanya tambi zinanukia vizuri. Kisha utaweka pilipili. Pilipili pia sio lazima kwa asiyependa pilipili. Kisha utaweka chumvi. Halafu utachanganya. Baada ya kuchanganya, tutachukua maziwa yetu. Haya maziwa na ml 100, baadaye nitaongeza tena maji ml 100. Utaweka maziwa yako kisha utachanganya. Maziwa pia sio lazima, unaweza ukatumia tu maji. Kisha nitamalizia na maziwa yaliyobaki, utachanganya tena. Haya maji ni ml 300 kama unavyoona, ila nitatumia ml 100 tu. Kwa nitaweka kwanza awamu ya kwanza. Utachanganya na hakikisha madonge yote yametoka. Kisha nitaongeza tena maji. Utachanganya tena. Kwa hapa mchanganyiko wangu utakuwa tayari kama unavyoona. Sio mwepesi sana. Hapa unga utakuwa tayari kwa kuanza kupika tambi. Atakuwa uwe hivi kama unavyoona. Kwa hiyo maji nimetumia ml 100 yameshuka mpaka kwenye ml 200 kutoka ml 300. Utahitajika kuwa na chuma kama hiki kwa ajili ya kupika tambi. Mimi nimetumia matundu makubwa kidogo. Kwa utachota mchanganyiko wako na kijiko kama hivi, kisha utaweka kwenye chuma cha tambi. Usijaze sana mpaka juu ili uweze kunyonga vizuri tambi zako zitoke wakati wa kuchoma. Wakati huo unafanya hivi, mafuta yako yawe jikoni yaanze kupata moto. Kwa nitaweka, nitaongeza tena kwa sababu nafasi bado ipo. Huo unatosha. Kwa hiki ndo nitatumia kusukumizia tambi zangu zitoke. Baada ya mafuta kupata moto, nitazungusha chuma changu ili tambi zitoke na ziingie kwenye mafuta kama unavyoona. Kisha nitaacha kidogo zibanduke chini ili niweze kuzigeuza. Unaweza ukaanza kuzibandua taratibu taratibu. Inategemea na pani yako kama inashika chini. Hii ya kwangu ni ya kushika chini. Kama utatumia non-stick basi itakuwa ni rahisi. Zikisha kauka chini, utageuza zikauke pia na upande wa pili. Usizikaushe sana kwenye mafuta ili zisiungue. Zipike tena kwa kiasi dakika 3. Kisha utazitoa. Mara nyingi huwa zinakaukia nje ya mafuta. Unaweza ukaziona bado laini ukizitoa, lakini zikitoka tu nje zikikaa kwa muda zinakuwa kavu. Kwa hiyo hapa tambi zangu zitakuwa tayari kama unavyoona. Tazitoa kama hivi. Hapa ziko tayari. Utaendelea tena na hatua hii mpaka pale unga wako utakapoisha. Kwa unaweka tena zingine kama unavyoona.
Mafuta wakati unaendelea kupika, ukiona yamepata moto sana, unaweza ukapunguza moto, kwa sababu mafuta yakiwa makali sana zinaanza kuungua kabla hazijaiva. Kwa moto unatakiwa uwe wa size ya kati, usiwe mwingi wala usiwe mdogo, na mafuta yasichemke sana. Kwa nitaziacha kidogo zikaangike, kisha nitazigeuza ili ziive upande wa pili. Tazipika tena kama dakika 3. Hapa ziko tayari, kisha nitazitoa kwenye mafuta. Kama umependa video hii mpaka hapa, tafadhali share na marafiki, acha comment hapo chini, kwani inasaidia sana kwa maendeleo ya chaneli yangu. Pia nakukumbusha tena usisahau kusubscribe na kuturn on notifications ili unapata habari pale nitakapokuwa na posti video mpya. Maelezo ya vipimo angalia hapo chini kwenye description box. Asanteni na kwaherini.